watu usiku huo walivamia, walipovamia wakavunja mlango, wakaingia chumbani kwangu, wakanikata mikono yangu yote miwili. Nikageuka haraka. Nilipogeuka haraka, nilikutanisha macho na mtu ambaye namfahamu kabisa, ambaye ni jirani ambaye nimeishi naye nafikiri zaidi ya miaka 10, ambaye alikuwa ni jirani yangu wa karibu pamoja na familia yangu. Na yeye alikuwa ameshikilia panga, na yeye ndiye aliyekata, akakata akawapa wenzie mkono.